Seneta wa Bungoma Moses Wetangula, ambaye pia ni mmoja wa vigogo wa muungano wa upinzani NASA, amewataka wafuasi wao kuwa na subira wakati huu ambapo muungano huo unajiandaa kutaja kiongozi atakayepeperusha bendera ya kiti cha urais. Wetangula amezungumza mapema leo huko Vihiga alipotembelea boma la marehemu mzee Otiende aliyeaga dunia juzi. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale pia amekariri kwamba kiongozi atakayeteuliwa kwenye kiti hicho ni yule aliye na uwezo wa kumng’oa madarakani Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake ya Jubilee. Nitaungana na Orengo na Mudhama na Arab Kirwa kutoka ANC tuhakikisha kwamba flag bearer wa NASA awe ni yule mwenye wa Kenya watafurahia zaidi. In 2002 tulizindua mzee Kibaki mwezi wa 10, kura ilikuwa mwezi wa 12, na tulipatia KANU wakati huo kichapo cha mbwa. So time is there, we know the timelines in the law. We will definitely give you a candidate among us within the time frame.